Eroberio ya botambe nigo ya turuba nama ega yokuru bekana kwa wa saebe ke koligi ya Gen Z me umo chubo songo li tukoli ya lero ase bagen rekuru bekana. Kuimurunga nilia uburaibu muraibu ense ya Kenya Dr. William Ruto ase baate bire muna anyari kubaga kuira chinga kichaya kuba tegera na kuba oro roberi ya ubugi masebo igobaro kana wokia umulero ase chinchira au au. Nchira ya moyo kuoro kiyo kutaisa nika kwa abu na wakore ribu muraibu ense ya Kenya. Murikito job nyakundi ikabike kambia se chinsa michu na kutuwaliga nilia orobo tiro kubuatia aso wikiranu. Buna chikaunti chinde imeyense ya Kenya, ekaunti ya Kisii nero ya nyara kwa eneki ukurube kana kuruwa saba saibari ya Gen Z, ukugwa chaka chinsa chia mambia asaba nyanyimbo na barabuba ikerana iliokoba uvolendi. Obo kwa ledi wabo tambe miumu chubo songo, unobo onchorelia amonevi ya sarabinde mbu wababogo turubanigwa ase, chinyomba chubo onchorelia chiatikara kwa chisie kire asabo onchorelia bobo wako genderelia na obo onchorelia wabo wabo tambe kubateka nano kwe murungania kwa basayabu. Okongu sana egati ya banyanyimbo na basae nguwene kigwa kurubo katagati wumu chubo songo. Uchichinse mochinde asemage gayaje badiabale kurube kana warore kana koimu kia mbobo koigoro. Unenchere yemo yokoro kio mole mbobo aso kurube kana. Apo nyanyimbo mba tuwara chinga kichingo nguko batanga basai korobekana, aseba ina no moyo na kukini ya mabere rabo yu korobekana goiterogo terogo tera, kuobo mo kumuraibu ense kubategerera, kuse kota chance kuruwa seka rugo kiobo gambibu ense ya Kenya. Oko na kukwale nguko bolia kwa basai. Wananchi ndio tunaumia, vijana hatuna kazi, wengine tumemaliza shule, tumekaa mpaka miaka 4 na hatuna kazi. Kitu tunataka kusema ya kwamba tunaandamana kwa sababu tunataka Ruto aende nyumbani na serikali. Kitu kingine tunaambia Ruto, bunge ivunjwe, wale mabunge wote warudi nyumbani kupiga kura. Kitu kingine nataka kusema, kuna mtu anaitwa Eti Prime. Prime sijui prime ni amadi yes hiyo hiyo according to the constitution ya Kenya constitution haruhusu hiyo kitu William Ruto tunaomba jambo moja jambo la kwanza prime cabinet msaje mtabadi aende nyumbani jambo la pili bunge ifunjwe wananchi waende tebeni wachague president ambaye anaweza fanya kazi na president tunataka kukuambia hivi we are the promise you kama Gen Z you are going to be the first time serving president in this republic of Kenya Ruto must go tumechoka maisha imekaa ngumu hadi nikianza kupiga hesabu per day napata shilingi kama ni 300 nikienda kupiga unga ni ngapi sukari ni ngapi saizi hivi inaenda kuongeza saizi kuongezeka zaidi mkate inaenda 120 bibi anataka afae nguo mimi mwenyewe vile niko hivi nimeteseka sina kazi yoyote Hii nini kiene kupita. Tutaelekea wapi kama sisi asaka sisi vijana. Mimi mahali nimefikia vile niko hivi. Mimi siesi hoa. Fire bibi alienda kwao. Waja haka huko. Nonya nabo mamincha ya matuko aetire yoko rubekana. Onde taiyo wane kiwago siri obogi mabugae korue kaunti yeye ya kese. Ingo ripoteri yeta ya tibi. Kurubo gategatibu mchubo songo. Itariya ninyakundi. Job.